Yo, it's Alobo Vibe TV. Sasa leo tuko kwenye trending story ambayo inamhusu mwanadada anaitwa Fantana. Wewe ukimsikia Fantana kwa mara ya kwanza umemsikia wapi na ulikuwa wapi? Sasa Fantana nataka nikupe namna hata kidogo kwamba kumjua Fantana. Fantana ni mwanamke fulani hivi ambaye alikuwa ana ball na Zari as a model kwa Zari. Sasa Fantana inacho trendi sasa hivi last week ilikuwa ni Sunday ambapo Fantana watu wanamuuliza vipi kuhusiana mbona inaonekana kama unatoka na baba mtoto wa watoto wa Zari muona ambao namaanisha Tifa na nani na Tifa na mdogo wake ule pale umeona Sasa watu wanajiuliza vipi mbona kama mahusiano yenu yanakuwa kama haeleweki hivi afu tumeona na kisiwa na Diamond inakuwaje mna mahusiano. Asa Fantana alichokuja kukijibu kwamba bana mimi nilimuuliza Diamond kwamba una mpenzi pia akakataa kwamba Diamond akasema ana mpenzi. Na Fantana kaendelea kumaliza kabisa kwamba mimi Zari simfahamu umeona kama amemkataa hivi. Sasa hapo watu wanajiuliza hii michongo vipi imekaaje inakuwa hivyo umeona. Sasa Fantana sasa hivi anaucheza mwingi anaupiga mwingi mwanangu anaumwaga. Ku Zari sasa hivi naye yupo hajasema chochote. Sasa watu wanafuatilia kwenye page labda Zari labda anaweza kusema chochote lakini paka sasa hivi hajasema chochote. Ku stay update, stay Alobo Vibes TV kapo. Presenter kwa kijanja Fabrizio hapa, Life of Fabrizio on Instagram, Facebook unaitwa Fabi Wema, afu behind the camera upo nani ujue, Stone Media, the super duper director, appreciate, ciao, subscribe kwenye channel yetu kwanza ya YouTube, mboni ya Alobo Vibes TV, zani account zetu zote za Facebook, Instagram kama Alobo Vibes TV.